Na Baraza la Makanisa nchini Ncck limejitokeza na kuitaka serikali ya Kaunti ya Bungoma kukamilisha miradi iliyokwama kwenye mikakati ya kuhakikisha mji wa Bungoma unakuwa tayari kwa maadhimisho ya kitaifa ya Sikukuu ya Madaraka, kama anavyotuarifu Purity Nelima. Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyosomwa na askofu wa kanisa la Kianglikana jimbo la Bungoma George Mechumo, baraza hilo limependekeza kukamilishwa kwa barabara ya safu mbili kutoka Kandui hadi Msikoma na kutengenezwa kwa soko la Chebkube. The county government of Bungoma has also not prioritized completion of stalled projects in the county, including those initiated in the last regime. These stalled projects, including the dual carriageway and Chebkube market, is one of the projects that we had to discuss about in this meeting. Hata hivyo, wametaja kuna umuhimu kuhusisha wakazi kwenye mipango ya serikali ikiwemo ujenzi, wakisema wengi wameadhirika kwa kukosa ufahamu mapema. Observe that the constitution guarantees public participation in democratic and constitutional governance processes at all levels. Baraza hilo hata hivyo limetaka serikali ya kaunti kuwalipa madeni wanakandarasi wanaoidai kabla ya kufanya kazi, na pia kuomba wanasiasa kususia kampeni za mapema. Purity Nelima, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.